Inakuwaje kwa mara nyingine, karibu tena katika channel hii ambapo tunakufahamisha kila matukio na kila ombe ambao una happen humu nchini pamoja na nje ya nchi. Na kwa sasa hivi tunapozungumzia ombea kwa sasa hivi ambao unanikaba koo na ningetaka tu tuweze kunongonezana ni kuhusiana na mwimbaji maarufu Evelyn Wanjiru, ambaye kama unakumbuka ama kama umekuwa ukimfuatilia kwa sana, ni msanii ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri haswa ya kimuziki. Tunazungumzia tasnia nzima ya kimuziki. Tunazungumzia muziki wa gospel. Ina maana kwamba Evelyn Wanjiru hivi majuzi kupitia kwa video fulani aliweza kufanya ambayo aliweza kushia pale katika mtandao wake wa Instagram, akionyesha hali halisi ya kwamba hakuwa anategemea kwamba aliweza kuoneshana katika ile video kwamba alikuwa anaenda katika baby shower fulani hivi amazing, lakini baadaye akaweza kusema kwamba hakujua kwamba ile baby shower ilikuwa ni ya kwake. Lakini kitu ambacho kimeweza kufanya tuweze kufanya video hii ni kuhusiana na story nzima kwamba Evelyn Wanjiru ama Evelyn Wanjiru kupitia kwa YouTube channel yake ameweza kusurpass 100k subscribers, na kupitia kwa post fulani ambayo aliweza kupost pale katika Instagram page yake, alionyesha akiwa ameshikilia silver button fulani hivyo amazing, na akaweza kushare ujumbe huu: celebrating these milestones, thank you 100k subscribers for making this happen, may God bless you, watch the unboxing video. Sasa hayo ni mambo ambayo yameweza kutukia kwake Evelyn Wanjiru, na hivi majuzi tumeona Mungu ameweza kumtendea baada tu ya kuweza kukamata ujauzito, na tunasema congratulations to Evelyn Wanjiru kwa sababu Mungu anatenda siku baada ya siku. Kumbuka hayo ndio tuko nayo kwa sasa hivi, hadi wakati mwingine tuweze kupatana kwa video ambayo inafuata.